Wacheni ni uwe one bird with two stones. Unajua sahi mtu anaweza kukuambia budangu ni mgonjwa, ama mnaweza ona watu kwa social media vile ukuja wanasema oh my parent is sick ama nini nini, ama mtu tu akwambia I lost my dad, utamwambia tu oh pole, lakini hauwezi sikia uchungu ile huo msiana anasikia. Una get? Watu wanakufanga every day kwa hii world, na watu ni wagonjwa wengine, but hauwezi feel uchungu ya watu wengine wakiluzu watu because haukuwa close na watu. So my problem ile mimi kwa nini naongea story ya Jambi ni kuna watu sahi wanaandika mapicha, wanafanya sijui nini, oh, sijui nini, nini, story mob. Lakini ni uongo, they were not close with Jambi. Wanafanya hizo vitu zote za clout because wangekuwa close na Jambi, wangekuwa naenda sahiyo Jambi akiwa mgonjwa, yani wanafanya vitu mob. Na mimi siwezi danganya, me I think I met Jambi once in Citizen. Mimi siwezi sikia uchungu wazazi wao wanasikia. Mimi siwezi kuja kwa internet ni post Jambi niandike hizo vitu zote. Sawa, na feel sad amekufa. Lakini sisikii ile uchungu kama vile mtu wetu anaweza kufa nisikie. Siwezi pretend. Sasa shida yangu ni kuna watu wana pretend, wanasema oh, yani wanaandika story mob kwa internet which hawako wanaandika. Saa hii utaona hadi watu Jambi atafanywa concert na ma DJ akina Chris Darling hao. Unaona ya kusijui farewell. Mbona hawakumfanyia hizo vitu zote akiwa live? That's my point. Mimi kusema siwezi impost, ni siwezi post what will I write? I was not that close. Sisikia uchungu hivyo vile vile watu wao wanasikia uchungu, itakuwa uongo. Eh, hiyo ni story ya kwanza imeua bad. Ya pili, let's say the biggest artist in Kenya right now. Tutasema ni nani? Guardian Angel na nani? Na BN. Ushaona BN hata sahi leo tunagoja ngoma yake 5 o'clock. BN ana post tu na toa ngoma. Sauti Sol wakitaka kufanya fest, wanasema nganini kuna fest festival. Sauti Soul Festival. Guardian Angel ametoa ngoma Funga Mdomo is a big song na imehit kila mahali. Na ile nyingine nangojea. Guardian Angel hata sahi Gospel Fest. Na anafanya kila kitu. Hakuna clout ana chase. Ndio maana nasema Kase bado si big artist. Kase ni msanii mdogo, msanii wa clout. Kase akitaka kufanya kitu lazima aseme bibi yake wa kutoka Migori amefura matako, bibi yake wa kutoka Migori amenyamba, bibi yake wa Migori, like lazima afanye tu vitu za kifedule zile zitamletea disgrace yeye kwake. Imagine Kase hadi ameenda akachukua picha zile watu walikuwa na accuse bibi yake, yani maboyfriend wa kitambo wa bibi yake anakuja na post just for clout. My friend, you are not a big artist. Kuwa msanii na ujitambue na wewe ni msanii mkubwa. Post kitu, mbona ange post na kuna hii kitu inakuja na watu wache hivyo aone fanbase yake iko aje. But Kase cannot do anything bila clout. Na mimi nilikuwa najua kitu moja. Nilikuwa nafikiria hizi vitu zote zinafanyika hapa kwa Kase, kwa hiyo nyumba vile anasaidiana. I thought ni Kase ako na akili ya mwanaume. Mkiona huyo mwanaume anafanya hizo vitu zote, hata anapoandilia huyo dem hivyo hivyo nini, huyo dem ameshinda Kase na akili. Huyo msichana wa Migori literally hakuna kitu mtu anaweza ni convince ameshinda Kase na akili. So Kase is a very small artist. Na mimi ndo nasema, kama we ni young artist, fanyeni bidii. Ah, watu wamesha zoe yao ndo wakusema, tumezoe hizo maufedule zao and we are tired of them. Kijana yangu, nikikaria hii style utaweza kuigiza na nyuma. Juu nimeona aki, unajua mimi ni mzito sana. Nikikupadiria aki, nitakuumiza. Na mimi sitaki kurara. Hiyo kurara nimefanya na bwana yangu sana. Ilikuwa nataka tu change style. Naonaga hii style kwa zile mafipidi zenyu zile za Gen Z. Naonaga inakaa poa. Juzi nilikuwa naona Jambi, Fire Mama, may she rest in peace, akiandika vile anataka damu nini nini, lakini hakuna watu walikuwa na mpost. Unajua, nakwambia hii Kenya tu ishi maisha yako. Unaona, lakini sasa kila mtu ana mpost. Ndio mimi nasemaga hivi, mimi hata watu waniambie ule, mimi mtu yote nikikaanga hivi nisikie ule mtu ni mzuri, siwezi taka kukaa karibu na mtu mzuri ule unasikia sifa zake ni mzuri, because huyo mtu kuna vitu anaficha. Lakini ule mtu unaambiwa ule mtu ni mbaya, ule mtu ni mgondi, ule huyo ndo waenda ukae karibu na yeye because already ushasikia sifa zake. Unajua huyo mse ni mbaya hivi. Lakini watu wanajifanyaga wazuri. Hakuna si wazuri.
Na hao ndio wa Kenya. Sasa hii mtaona wasanii vile wanataka. Fire mama atapostiwa. Yani sasa hii nimeona kila mtu nimefungua tu hivi. Ile siku alikuwa anaitisha damu. Mbona mko mnampost? Si alikuwa usi juzi akisema anataka damu. Mimi siwezi mpost because siku mpost. Unanipata? Siku mpost sasa hii siwezi jidanganya. Unaona? Because kama nyinyi wa Kenya, nyinyi mjua nyinyi ni watu hypocrite. Na ndio maana ndio nasema kama it is better kuambiwa ule mseni mbaya unasikia sifa za mtu mbaya, endea huyo mtu, that is the best person to make friendship with because already unajua sifa yake mbaya na watu wanasema mbaya. Lakini hao watu hujifanya tu wazuri ndio unataka kukimbilia, you make best now. Those are the worst people. Hakuna mtu alikuwa na post fire mama vile alikuwa anasema anataka damu. Hakuna, sahi ndio mnakimbia huko very fast, mko huku na huku, mko huku mnataka kumpost. Sahi ile alikuwa anga na shida ukweli, mbona mko mnampost? Acheni kuambie kwa nini hata nilichukia Kase. Ile siku Kase niliona na kimbia kierere kupeleka Willy Punyeto. Ndio nijua huyu Kase ni blood fua. Huyu kijana ni mdogo sana. Na sisi wote kama uko na dinga unajua masanse, especially traffic wanakuanga na ufedule mingi sana na roho mbaya. Yani it's very sad as a country, hatujui saidia huyu kijana, hatujui. Yani si tulianza tu kuona ngori kama kijana anapiga sanse. Mimi nishaona hadi masanse wa traffic wakipiga raia, yani anampiga na hiyo kitu. It is very sad. Hatutaki, tunafaa tuongelele huyu kijana, story yake ilikuwaaje? Mbona wanasema robbery with violence gani? Huyu kijana anafaa kuandikiwa assault. Unajua? Lakini tunajuaje ni self defense? Ndio maana majua na kuangana kama nje, lakini sisi ni third world country. Huyu ni kijana sasa, unajua kama hujaenda ndani nyamaza. Uni kijana sasa akienda ndani seriously, huko ndani wewe kaujaenda ndani, huko ndani atatoka sasa na umauru times 20. Robbery with violence wapi? Hiyo ni uongo. Mimi muona kama huyu kijana alijaribu hadi kusanya huo sanse ama alikuwa tu anamvunja. It is very sad. Tunafaa tuongelele huyu kijana tusikie story yake. Na mbona andikiwe robbery with violence na hako anajaribu kuibia huo sanse? Lakini wale ma youth leader wale mnachaguanga wakifika anga huko wanasahau. Hawaezi ongelea story ya huyu kijana, hawaezi. Hao watu ma blood fucking maumbu wa usa au wanasahau watu wa ground. Sasa kijana amefanya makosa, ni ukweli amefanya, alifanya blanda, alivunja usanse. Lakini mbona andikiwe robbery, andikiwe resisting arrest? Sawa, kitu ile anafaa kuandikiwa ni assault. Na mbona watu hataki kusikia story yake? So mtu yote anafurahi ati anasema yeye apelekwe ndani, hujaishi kwa wefala. Siku ile utashikwa ukiona mtu anashikwa, ndo mimi mwenyewe nasikia uchungu hadi kwa tumbo juu ukijana. Wacheni utiaji, inafaa wale. Lakini tuko na tu watu wa ufedule wale wako huko, yani people who should be speaking on behalf of ukijana, ama leaders wafuatilie wale watu tunachaguaga, wale watu wako na hiyo platform awaongee vile inafaa. It is very sad. Moji long mama. Unajua Moji long mama, wewe na miaka yako na umekawia gospel. Tunakujua because ya kuimba ngoma za ufedule. Hazikuangi gospel, zinakuanga ngoma za kelele. Lakini vile niliona wewe na Benwachi umepata visa, nikafikiri akili yako itakuwa. Lakini nikakuja kugundua, unajua pia wewe Moji long baba, unajua nilikuwa nataka kukulaumu, nikagundua kitu moja. Unajua haukui mrefu. Sasa unajua kama ukui mrefu, unajua ukigrefuka akili yako pia inafaa kukua. Sasa wewe Moji long baba, wewe ni mtu umepata visa, uko na exposure kidogo, bado unakuja unatutolea gospel, unaimba finyo. You don't know how to write music. Hata our vision music, hawa vijana wawili wanaanza kutokea, nimeona. Na nashukuru Guardian Angel kwa kuweka kwa gospel fest. Wameimba ngoma huduma, hawezi pimanisha huduma. Sawa, hawezi pimanisha ngoma ya vision huduma na ngoma ya Moji long baba nini finyo. Moji, nilikuwa nataka kukulaumu, narudia. Lakini nimeona because pia wewe ukui, akili yako ikui. Because pale umefika saa hii, umeshaoa, kuna mangoma zingine kama ni gospel tuandikie gospel. What is finyo? Finyo ni gospel gani? Yani wewe bado ni wale watu unaishi 1965, unatuandikia ngoma zile tulisikia, alafu unataka kutafuta hapa dancers. Moji, Moji long mama. Long mama bana, uwezi pimanisha ngoma yako na ngoma ya vision. Hawa naimba ngoma iko na akili. Wewe bado yani tu akili yako iko 1965. But point ni sikulaumu because pia unajua wewe ukui na akili yako ikui. So unajua jua height yako pia akili yako iko stagnant. But sijui tutakusaidia aje.
Nilisema hii kitu last year. I think ilikuwa last year. Nikiwambia Nyashinski ni mkubwa tu hapa Kenya. Unajua inje ya Kenya Nyashinski ni useless. Sawa. Aya, kando hiyo Savara nilikuambia we Savara. Bila BN, wewe tafuta kitu ingine ya kufanya. Wewe kuwa producer wewe. Ama vile unakaa, tafuta kitu ingine ya kufanya. Point yangu ni, awa sani wote. Mulishindwa kujaza. Hii kitu haiku postpondiwa tisijui ya nini. Huyu promoter umjamaa na kuanga na mrasta. Na pia ama promoter. Kitu moja watu wajuangi. Kama wewe ni promoter kuwa promoter. Shida ni kila mtu anataka kuwa msanii. Unaona, nyinyi wote hamwezi kuwa wasanii. Kila mtu anataka kuimba, kila mtu sijui anataka kufanya nini. Sasa ona, hii show iku postpondiwa ati sijui nini. Na hizi vitu zote umjama mrasta alijichocha. Mkiangalia hapa, hii show ilikansoliwa because watu hawakununua ticket. So this is a, Nyashinski ni mkubwa tu hapa Kenya ndo mnamchocha. Na vile kunaenda graph yake inaenda chini because hajakuwa kitu angoma lately. Anataka tu kuwaktu na Sedo, which Sedo atampatia the same style. Alafu wacha niambia Nyashinski kitu moja kama ndugu yake. Nyashinski tunajua uliteseka, watu walikuchorea, but heal nigga. Heal, it's your time to heal. Unajua ukona do, ukona wife, usha pata watu heal. Me anza kushika wasani wengine mkono. Usi juli pitie hiyo kitu sitake kila mtu apitie. Heal bro. Watu walikufanya hivyo. Experience yako. Yani anza kufanya kitu pia. Anza kushika wasani wengine. Tafuta ta msani tu mmoja basi winue. Usitafute wengi because we ni msani. Unaona heal. Because as much as you don't want to accept. Isho ilikansoliwa. Nyinyi si wakubwa hivyo. Angalieni vile tickets ziliuzwa hapa. Angalieni.